Je, wajua kwamba kitu ambacho binadamu wanapenda katika maisha ni gari kuliko hata maisha ama nyumba yake? Leo hii kwenye xbandit media naenda kukujulisha mambo mawili ambayo binadamu wanapenda kwa gari. Kwanza, binadamu wanapenda gari kwa muundo wake, maybe kambani ama ile muundo wa gari tu, vile gari inaonekana. So katika gari kuna zile gari ziko Raxas, gari ambayo hata ukikanda unasikia umekaa mahali fulani hivi. So tabia hii ya binadamu imeonekana kwa miaka mingi sana, lakini kile ambacho binadamu hawajui kwamba gari hizi ambazo wanazotumika ni vitu ambavyo vinaweza hatarisha maisha yao. Maybe pengine Lexus, tuseme kwa miaka ya nyuma, in the past 10 years, kwa ajali mingi ambazo zimefanyika barabarani ni kutokana na gari hizi, the traveling vehicles tu, zimecause so many deaths in the country, continent, worldwide kwanza. So kuna ajali ambayo imetokea mahali fulani Saliga today, so many people wameumia sana, wengine wamepoteza maisha. Kuna Vox fulani na kuna V8, so many people wameumia, ambulance zimefika na watu washaokolewa tu, thanks sana.